you'll be commanding things to happen. Bwana Yesu asifiwe. You'll be praying as the king. Lakini kuna mazingira Mungu anayotaka kuomba kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na kila aina ya maombi ana upako ambao unatembea nao. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua unaambia kuna moja kati ya vitu ambavyo Mungu anataka Yoshua atembee nao ni kutembea katika maombi ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Na makuhani wanapoomba kunakuwa na manifestation ya nguvu. Na mtu mmoja anafundisha kitu. Mungu alimwambia Musa. Musa he was standing at the king and the prophet. Mungu akamwambia Musa, "Mwanointi Nuhu, mwanointi nani? Haruni pamoja na watoto wake kusimama kama makuhani." Sawa? Na akamwambia paka damu kwenye masikio, kwenye mikono na kwenye miguu. Kwa sababu makuhani they operate katika maeneo matatu. Uwezo wa kusikia usio wa kawaida. Lakini they aren't unless in cats. Can hear. Na ndio maana watu walikuwa na umma, walikuwa na mbele kwa makuhani na angalia kidonda kama ni ukoma. They had power over diseases to heal kama makuhani. Ni kitu ambacho manifestation kwa wafalme ilikuwa ni mara chache kuona ina manifest. Lakini makuhani they are miguu yao had power. Na ndio maana wale makuhani walipofika kwenye mto Yordani, nasema katika kile kitabu cha nini? Kile kitabu cha Yoshua, unaona maji yanafanyaje? Yanagawika because of the power. Nilikuwa nataka uone hapo unganishe na kile kitabu cha Jacob. Anaposema the prayers of the fervent the fervent prayers of the righteous man produces more power. Kwa kuna nguvu ilikuwa inachukua kwenye miguu ya makuhani ambayo ilikuwa ina part problems. Mungu akikuita kusimama kama kuhani, unaweza kaingia kwenye familia, kwenye nyumba ambayo haina destiny. Kwa kukaa tu hapo, destiny inakuja kwa the moment you enter there. Problems they pass away. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima nifunze kutembea kuomba kwenye haya maeneo yote matatu. Sasa maombi ambayo alikuwa anaomba Ezekiel hapa ni maombi ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi ya kinabii, prophetic prayers. Na kwenye haya maombi ambayo ni prophetic prayers kuna siri kadhaa za maombi ambazo tutakuja kuzijua. Siri ya kwanza, there are things or situations that are possible to men and there are things which are possible to God. Kuna mambo au mazingira, kuna vitu ambavyo kwa watu vinawezekana na kuna vitu ambavyo vinawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nataka nitumie terminology moja kwamba there are things that are impossible to men but are possible to God. Nikajua mtajiuliza swali, mbona maandiko yanasema yote yawezekana kwake aaminiye? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kutaelezea, nataka ujue hiyo siri ya kwamba kuna mambo katika maisha yanawezekana kwa wanadamu na kuna mambo katika maisha yanawezekana kwa Mungu. Hapa ndio changamoto kubwa ndio tunayo wakati wa Kristo sometime. Tunapojaribu kubadilisha kitu ambacho ni Mungu anaweza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu ambavyo vinawezekana kwa watu, lakini kuna vitu ambavyo vinawezekana kwa Mungu. Na ndio maana Mungu anamwambia hiki anaombi ambayo alikuwa anaomba Ezekiel. Kwa wanadamu ilikuwa haiwezekani kabisa. It was impossible. Na ndio maana Mungu akamuuliza Ezekiel jambo moja. Akasema, "Je, atakayotoa mifupa hii yaweza kuishi?" Kwa sababu sasa anasema mstari wa 4 anasema, "Again he said to me." Naomba nisome pale anapoita mifupa hii yaweza kutasoma. Ezekiel 37 mstari wa 3. Yes. Akaniambia, "Mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?" Mungu anamuuliza Yeremia, anamuuliza Ezekiel, "He know him by name." Lakini anamwambia mwanadamu kwa sababu the message alikuwa anaikumbei kwake. Akamwambia mwanadamu, anamjua is Ezekiel. Anamwambia mwanadamu, "Mifupa hii yaweza kuishi?" Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma maandiko kwenye Mathayo 19 mstari wa 26. Mathayo 19 mstari wa 26. Nasoma Mathayo 19 mstari wa 26. Neno la Bwana linasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, "Kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana." Kwa Jesus anawaambia, kwa wanadamu hilo alifanya nini? Haliwezekani, lakini kwa Mungu hilo linawezekana. Nataka nisome mstari mwingine. Marko 9 mstari wa 23. Marko 9 mstari wa 23. Neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasema, mstari wa 23. Nasoma, Yesu akamwambia, "Ukiweza yote yanawezekana kwake aaminiye." Ukiweza yote yanawezekana kwake aaminiye. Kwa hiyo faith, imani, ndio inaunganisha mambo yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekane. Faith
imani ndio inaunganisha mambo yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia unapofika kwenye situations ambazo unaona by your power you are failing, ujue hizi there are things are impossible to men, but everything is possible to God, but in the limit of prayers. Hiyo ni siri kubwa sana kwenye maombi ambayo tunatakiwa kuifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Wakorintho wa pili 12 mbili mpaka 4. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 2 mpaka 4. 12 mstari wa 2 mpaka 4. Neno la Bwana linasema, Yakuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Hapo hapo anasema hivi atuwezi. Anaita maneno yasiyotamkika, katika Biblia ya Kiingereza ametumia neno ambayo wanadamu wamezuiwa wasiyatamke. Kwa hiyo one of the things, kwa nini kuna vitu vya impossible to us, kwa sababu there are a realm in the spirit ambayo men are forbidden. Na ndio maana ukisoma pia kwenye Acts 1:7, Matendo ya Mitume 1:7, maandiko ya Yesu kwa wanafunzi wake walikuwa wamekulika kwa wokovu, walikuwa wamekuta kwa bali ya majira. Naomba usome Acts 1:7. Yesu neno la Bwana linasema, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Kama mamlaka yake mwenyewe, kwa there are things, kuna vitu kwenye maisha ni Mungu anaweza kuvifanya, na kuna vitu kwenye maisha vipo katika power yetu kuvifanya, except in the name of prayers. Naposema vipo katika power yetu kuvifanya na kuna vitu ni vya Mungu kuvifanya, haimaanishi kwa vya Mungu we cannot do them, ila inamaanisha kuna moment utapita, kuna mazingira utapita ambayo kuna vitu ukivitazama unaona kabisa this is impossible to be done. That is not, but they are possible with God, kwa sababu kuna vitu ambavyo they are committed to our authority. Kuna vitu Mungu ameviweka katika mamlaka yetu, lakini kuna vitu Mungu ameviweka katika mamlaka yake mwenyewe. It takes you to walk with God, it takes faith kwa ajili ya hivyo vitu ku manifest through prayers. Kwa Yesu asifiwe. Hiyo ni siri ya kwanza ya msingi sana ambayo unapaswa kufahamu kwenye maisha. Jambo la pili, everything can hear, can say and can respond to authority. Kila kitu kina uwezo wa kusikia, kina uwezo wa kuona na kina respond kwa mamlaka. Ukisoma hapa Ezekiel anaambiwa itabie mifupa, iambie tena, anaambia iambie mifupa. Anaambiwa iambie mifupa, kwa kila kitu kwenye maisha kina uwezo wa kusikia na kina uwezo wa kurespond. Ukisoma maandiko, kuna wakati Yesu alikuta sehemu fulani akakuta mti, akataka achume matunda, akakosa matunda. Alipokosa matunda akaulaani ile mti, akiwa na wanafunzi wake akaondoka. Waliporudi wanafunzi wake pale, wanakuja kushangaa kule mti umekauka. Wakasema ule mti uliolaani umekauka. Kwa Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kwenye maisha, na hili siri kubwa sana kwenye maombi, you must know what you are dealing with, kwa sababu kila kitu kwenye maisha kinasikia. Na ndio maana Yesu wakati wanafunzi wake walikutana na gharika, he knew anashughulika na nini, alijua hapa anachoshughulika na nini. Shida sio bahari, shida sio nini, akasema peace be still, na maandiko anasema na peace. Kwa Yesu asifiwe. Tena kupitia mifano mistari kadhaa hapo, utaenda kupitia Marko 9:23, utaenda kupitia Isaya 1:1 mpaka 2. Mungu anataka achie punishment kwa taifa la Israeli, lakini pia achie punishment kwenye kitabu cha Isaya. Anamwambia Isaya atamke maneno, na haya maneno aelekeze kwenye anga na aelekeze kwenye ardhi. Umeelewa? Isaya anasema mbingu usikia, ardhi sikia. God can hear and can respond. Kwa Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kwenye maisha kina uwezo wa kusikia. Iwe ni situation, it can hear and it can respond. Hiyo ni siri kubwa ya kufahamu kwenye maombi, kwa sababu itakusaidia when you pray. Maandiko yanasema
maana hamjui kuomba iwapasavyo, lakini Roho Mtakatifu wasaidia kuomba kwa kupungua kusikuweza kutamkwa. Sawa? Kwa kwenye fashion moja anasema you don't know what to pray. Yaani mwanga hatujui what we have to pray. Unapita kwenye situation ambayo you don't know exactly what to pray. Kwa sababu kuna eneo ambalo it is a problem and you have to pray. Taifa la Israeli linapita kwenye wakati mgumu. Wapo utumwani, but God knows what is the problem. Kwa sababu anajua what is the problem, anakuja kumuonyesha mtu anaitwa nani? Ezekiel. Ili Ezekiel ajue what to pray for. Ili Ezekiel ajue what exactly to pray for. Bwana Yesu asifiwe. Everything can heal and can respond. Hiyo ndio inatupeleka kwenye hiyo pointi ya tatu. Specificity in prayers is a key to effective prayers. Kuna mtu mwingine anaweza kuomba masaa matatu. Sio kama anaomba yeye nguvu. Hiyo wakati wote Roho Mtakatifu alikuwa anakutafuta uombee kitu sahihi. Pana mtu anaitwa Ana. He prayed and prayed and prayed until when he knew what to pray. Specificity in prayers. What do you want exactly? Maandiko yanasema haja zenu na zijulikane mbele za Mungu. Si kwamba Mungu hajui matatizo yako, lakini Mungu alipomuumba mwanadamu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu. One of the character of God, God is independent, God is free. Mungu yuko huru. Mungu haingilii, ana kitu kinaitwa utashi. Akatupa utashi wetu wa kuamua. Akatukabidhi the universe to guide us. Hawezi kuja kuingilia jambo without your permission, bila kumuita. Without calling him to come, you must pray ili Mungu aingilie any situation of your life. Now you must be specific what you want exactly. Pana mtu mmoja anaitwa Yabesi. He was exactly like kama Mungu angeniongeza. He prayed for wealth. Like he was specific in what he prayed. Ukisoma James 5 kuanzia mstari wa 16, maandiko yanasema Elijah was a man of our own likeness. He prayed that it should not rain, and it didn't rain for 3.5 years. He prayed that it be no rain. He exactly prayed for rain. Inchi na matatizo, inchi na uasi, mfalme kaasi, kawa mwanamke asiyefaa na Yezebeli, mambo yanaharibika. He only prayed for rain. There will be no rain, and there was no rain. Exactly, specifically in a situation.